kumsaidia kuhakikisha Kenya inasonga vile inapaswa kuwa, na wakati mwingi sana mimi huwa kwa kazi. Na nataka kusema ya kwamba vile kile alisema rais, kuna ugonjwa na kuna shinda ya wandundu wanakula miraa hapa, lakini nilipopata habari hiyo njusi siku ile tulikuwa na viongozi wao ikulu, tulituma watafiti na maofisa kutoka ofisi yetu na ile watu wa crop protection, dawa imefika na wako njiani, kwa hivyo hiyo kazi already imefanyika. Ya pili, mambo ya miraa regulations sile amesema kulingana na vile mambo iliyokuwa, sababu mambo ya kilimo na mambo ya miraa kuna directory tuko pale hafa board, mheshimiwa rais unajua tumeitengeneza, umetupea chairman, na nataka kusema mimi nimesign new regulations za mambo ya miraa na simeenda mbunge, kwa hivyo ni kasi ya John Paul Kili na wale wengine na kamati ya delegated legislation kukubaliana na sisi vile tutaweza kuboresha kilimo hicho, nili tuweze kuchapisha sheria mpya ambazo zitashughulikia mambo ya miraa. Hiyo ni kazi. Lingine ni vile, sababu kulikuwa na njia mzuri ya kuhakikisha mna support kwa wakati wa kupanga bajeti, tutaendelea kuhakikisha bajeti inapangwa ili uweze kusaidika. Kwa hivyo, na hayo mengi nimesema, wacha niwaambie kimoja hata kama siongei siasa, ya kwamba tumshukuru rais wetu. Amefika Meru mara mbili baada ya kupigiwa kura kama rais wa Kenya. Jumamosi ile alifika hapa kama anakula kiapo siku ya Jumanne, alikuwa Meru. Within 6 months amefika tena Meru hapa Lare na tunaenda Buri. Within 6 months after election, kuna wale tulipigia kura miaka 10 akuanja wai na hawakufika hapa hata kusema asante. Sasa nyinyi nawaomba mshikilie serikali ya mheshimiwa William Ruto, na mjue anawapangia mambo mema na kasi itaweza kutendeka. Kwa hivyo nataka kusema asanteni, nichukue nafasi hii na rais nikwambie wa Meru wameongea vile viongozi wao wamesema. I associate myself with what the Meru leaders have said and I support them in whatever they are asking from young government.